Radio presenter Masawa Japan left most of her fans going crazy after she pranked Rashid Abdallah on live radio Thursday Radio Jambo. Now Masawa was on her daily corona checkup on Wednesday this week, and she decided to check up on Citizen TV's Rashid Abdallah and his family. Okay, so she posted a snippet of the video on her Instagram page, and she was pretty much asking Abdallah who he wanted to talk to, and he said that he wanted to talk to President Uhuru Kenyatta and give him some advice concerning this ongoing corona situation. Rashid Abdallah. Mambo. Fiti sana. Mungu anasaidia na wewe agal toto. Hey, jamani, baby boy, nasikia tu sauti yako iko sawa na Saumu. Unasema uko tu sawa? Tunashukuru Mungu bwana. Unajua Ramadhani sio kifungo. Tamani Rashid nikuwa... come back to radio jamani. We miss you. Niite siku moja tufanye. Mtarudi radio tuje tufanye. Hey, unaweza sana. Sasa Rashidi? Naam. Msimu huu tunafanya kitu kinaitwa corona checkup, eh? Aha. Na sasa hivi mimi naweza kupatia fursa ya kuweza kuchagua mtu mmoja ambaye ungependa kusema naye msimu huu. Mtu ambaye ningependa kukutana na mtu ambaye kwa kweli kwa kile kilio ambacho nimeona na mambo yanayofuatiliwa, labda kama ni mtu ambaye ningependa kuzungumza naye kwanza, labda rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa sababu nina ushauri wangu na maswali ya watu ambao wananiuliza, maana yake pia mimi ni mwanahabari, kuna mambo wanaulizwa sina majibu, umeelewa? Mm-hmm. Kuna vitu naona ningependa kuzungumza. Kwa hiyo kama ningepata nafasi labda ningezungumza naye. Mm-hmm. Nieleze yale ambayo nahisi yako sawa na yako sawa, na niwakilishe okay, wale kina Masawe wengine ambao pia wana masuala ya kuweza kumfikishia. Haya, subiri kidogo tumpigie useme naye moja kwa moja. Keti pale ulipo, sikate simu. Now Masawa surprised him by calling his wife Lulu Hassan instead of Uhuru Kenyatta, and this is what happened. Hello. My sister, how are you? I'm good, how are you? I'm fine, thank you. Kwendo huko. Jamani. Kuna mtu anataka kuzungumza na rais, na anataka useme naye moja kwa moja. Nani? Subiri kidogo. Hello? Hello? Rashid Abdallah. Uko na ufala yaki. Nimekuletea rais. Rais ndio huyu. Jika. Lulu Hassan, mume wako amesema, nimemuuliza swali, ngambia Rashidi, sasa hivi nikikupatia mtu mmoja ungetaka kuzungumza naye sasa hivi ni nani? Akaniambia rais. Na sasa mimi kama nimetoka kuwa nese. Sasa kama unataka kuongea na rais, rais ni Lulu Hassan, mke wako. Nimekufahamisha Masawe kwamba mama anakuja wa kwanza. Na pili ukaniuliza kiongozi wa nchi. Ukaniuliza kiongozi wa nyumba yangu. Kiongozi wa nyumba yangu ndio mke wangu. Nchi ni nyumba yako nani? Ati? Kuna kitu kinaitwa corona checkup tunafanya kwenye kipindi kila siku, eh? Mhm. Sasa mimi ningetaka kujua kutoka kwako, ni kitu gani unachukia chako utu mwenyewe? What is that one thing you hate about yourself? What I hate about myself? Yes. Mwili ama what? I don't know, you tell me. Nini you don't, yani upende tu, ungepatiwa nafasi ya kubadilisha ungebadilisha? Rashid, unachukia nini? Lulu, really? Ngoja nifikirie, nachukia nini? Unajua katika kuchukia, inatakana unakuwa makini, maana kesije ukakufuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kile ambacho wewe Rashid, please. I'll come to you. Wajua, Rashid usiwe hivyo. No. Rashid naja kwako. Ili ni jibu la Lulu. Ni yeye, kwa hiyo usiseme tu sio hivyo. Lazima tuwe hivyo. Sababu kusema unachukiwa ni kama unamkosea Mwenyezi Mungu, maana Mungu ndiye anakupa. Ikapo mna nini nyinyi, lakini nyinyi wawili. Mungu anakupa. Lakini ni kweli. Ukisema ukichukia ni kukufuru. Kukufuru Mwenyezi Mungu. Yaani kusema la ukweli, wacha niseme kitu kimoja Lulu, mimi kama dadako. Leo hii nikapatiwa nafasi ya kubadilisha kitu fulani kwa mimi, yani kitu ambacho kinanichukiza zaidi. Sipendi miguu yangu. Sasa nyinyi Masawe, nyinyi ndio wale wa kubadilisha rangi, wa kubadilisha maumbo. Jipende venye uko. Uniulize Lulu takueleza. Jipende venye uko. So that's it guys, what do you think about this situation? Hit the like button, subscribe to the channel if you're new, and turn on notifications so that you don't miss anything.